Karibu tena kwenye sehemu ya 5 ya mwendelezo wa video zetu zinazoelezea namna ya kutumia mfumo wa kupanga matokeo au kumanage matokeo kwa njia ya Excel program. Leo tunakwenda kuhitimisha namna ya muhimu na ya msingi sana ya kufanya mabadiliko kwenye mfumo wetu kupitia Excel, ambapo tunaendelea kuelezea kipengele cha 4 cha mfumo, ambacho kipengele cha 4 cha mfumo kinahusu admin, kinamhusu admin peke yake. So mpaka sasa ukiwa unaangalia video hii, basi wewe ni admin wa mfumo huu ambao utakuwa unaweza kufanya mabadiliko kwenye mfumo. Kwa hiyo hii hapa admin kwenye mfumo, kwamba admin nimesema ukifungua kama nilivyokuwa nimeelezea mwanzo kwenye introduction ya wakati tunaanza kutengeneza video hii, hizi video ya kwanza kabisa, introduction to the system au utangulizi wa system, hapa nilielezea kwamba admin ni button ambayo itakusaidia kufanya kuchange grading system. Hizi nyingine utabadilisha kawaida tu, wala haina shida, utabadilisha kawaida kabisa, kawaida kabisa. Lakini hapa kwenye kuchange grading system hapa, mfano unajua F always inaanzia 0, lakini inaishia ngapi basi? F inaishia ngapi? Itaishia pale itakapo chini ya pale itakapokuwa imeanzia D. Chini ya pale itakapokuwa imeanzia D. Kwa mfano, kwa sasa hivi tuangalie. Sisi tumesema D inaanzia 49.5, 60.5. Maana yake nini? Mtu mwenye 49.5 mpaka 60.4 atakuwa anahesabiwa kama ana D. 60.5 kwa maana ukiapproximate ikaja 61 ndo anaanza mwenye C. Kwa kuanzia mtu mwenye 60.5 ambao ni 61, ukienda mpaka mtu mwenye 70.4 ambao ukiapproximate haiji 71 itaishia 70, ndio maana naita 70.4, atahesabiwa kama ana C. Alafu kuanzia mtu mwenye 71 au 70.5 kwenda juu mpaka 80.4 au 80, ambao 80.4 ukiapproximate haiji 80, kwa hiyo atahesabiwa kama ana B. Na mtu mwenye kuanzia 81 mpaka 100, huyo ndio atahesabiwa na A, kwa maana ya kuanzia 80.5, kwa sababu ukiapproximate hii itakuja kabisa 81. So hivyo basi hapa unabadilisha kuanzia hapo. Kwa mfano hapo tumesema F inaanzia 0. F inaanzia 0. Sasa tunataka labda tuiseme F iishie 30, yani kwamba kuanzia 29 kushuka chini iwe F. Kwa hiyo tunaandika hapa ngapi? Tunaandika 29.5. Kwa nini tunaandika 29.5? Sababu kuanzia 29.5 ukikadiria inakuja 30. 29.5 kwenda juu ukikadiria inakuja 30. Kwa hivyo basi kuanzia 29.4 mpaka 0, hizo zitakuwa F. Tunashuka hapo kwenye C. Kwenye C tuseme C ianzie 45 mpaka labda tuseme mpaka 64, 45 mpaka 64. Kama itaanzia 45 mpaka 64, maana yake nini? Maana yake sisi hapa tunachokiandika hapa kwenye C tunasema inapoishia D, yani D yenyewe sitaishia 44, maana yake sisi hapa tutaandika 44.5, tutaandika 44.5. Alafu hapo kwenye B tuseme B yenyewe inaanzia basi kuanzia 65, kuanzia 65 kwenda juu. So tutaandika hapa 64.5, 64.5. Alafu A inaanzia 75, kwa hapo tutaandika 74.5. Baada ya hapo unakuwa umemaliza kubadilisha grading system hivyo. Lakini hizi nyingine zote ni kawaida tu, una select kwa mfano A, jina iandike excellent au iandike vipi, unabadilisha tu kama unavyotaka. Head of school comment nimeshaelezea jinsi ya kubadilisha moja kwa moja kwenye ripoti, sio lazima uje huko kwenye admin. So hapa kwenye admin ni hayo tu ndio yanayojiri. Asante kwa kunisikiliza, till next time.
video zinazokuja tutatengeneza, nitaelezea ni kwa namna gani sasa unaweza kutengeneza mfumo wa namna hii. How can you make it from scratch up to the final system? Ya namna gani nitaelezea formula zote, lakini pia nitaelezea namna gani unaweza kujoin one sheet to another, namna gani unaweza kutengeneza button, button kama hizi unazitengeneza vipi mpaka ziweze kufunguka kama vile unafungua website wakati uko offline kabisa na ni kwenye Excel. So see you on the next videos. Till next time. Ciao. Usisahau kusubscribe, like, share and comment, na pia usahau kutana notification ili wa kwanza kupata taarifa pindi video hizi zinapokuwa hewani. Karibu.